mimi wanakumezea tafadhali. Sasa unanimezea mimi? Hapana, by the way, hakuna haja nikufiche. Mimi nakupenda by the way, nakupenda. Mimi sio unajua madam akinipata atanifukuza. Hawezi kufukuza kwa nyumba. Hawezi kufukuza. Atanifukuza. Unajua unakumbuka vile siku ya kwanza aliniambia wewe? Nimehakikisha ameenda kwa kazi. Na amepanda gari. Amehakikisha ameenda. Amepanda gari na akirudi. Hapa hawezi rudi saa hizi. Anaendaga kazi ndani. Hawezi rudi tafadhali. Acha tu nifanye kazi. Sikiliza nikwambie, hapana. Sikiliza nikwambie tafadhali. Acha tu nifanye kazi. Nitakwambia. Hapana. Mimi sikuleta.